Não, meu Deus, eu não ainda tinha namorado. Tuko tumeingiliwa maji kutoka jana usiku, sahi tumetoa vyombo, kuna watoto wachanga tumeweka nje, sahi tunateseka, vyombo vinateseka teseka, maji ndio haya. Na tuko na watoto wachanga, jamani tusaidieni serikali. Vifaa vangu nimezeka nje huko kwa jua lami. Sahi nateseka na mtoto mchanga, hata sijui sahi nitalala wapi. Tuseme masala ingia kuanzia saa 9. Yalikuwa kwa nyumba paka moja nikufikia saa 12. Nikaona waamuzi wacha nitoe maana naona maji yanaenda excess. Nikaifika paka saa 12, nikatoa kuku paka ikafikia saa 3. Ndio nikamalizana hisaba kuku. Then nikamaliza, nikatoa vitu vya nyumba, nikaviwekea hapo baada ya kujengea paka masaa 4. Ndio nikamaliza ya usiku. Na watu wameanza kuathirika kwa kiwango kikubwa. Nyumba zinabomoka. Watu wanahamisha vitu kutoka usiku wa juzi mpaka kufikia hii leo. Na zile sehemu ambazo miaka yote maji yakija haziingii maji, safari hizi imeingia maji. Inabidi watu wa Tana River, Galole, hasa Hola wasaidike. Na tumeona serikali ya county government iko na pesa milioni 1,33,000 katika bajeti yao ya kusaidia mambo kama haya. Serikali ya county pia iko na timu ambayo ina mobilize misaada na ufadhili mwingine wa kusaidia wananchi ambao wamepatikana na mafuriko kama haya. Lakini kila wakati misaada ikiwa imetoka ni kusaidiwa, watu wa Galole hawakumbukwi. Ama watu wa Hola hawakumbukwi. Watu wanaona misaada ikitoka ikienda sehemu za Gariseni, misaada inatoka inaenda sehemu za Bura, lakini hapa Hola watu hawapati misaada.